Msee anakudanga, hey, Trevor na kulike. Lakini anataka tu kulala na wewe. Kudinya, suseme tu kunidinya. Anataka tu kukudinya manze. Na kuna wasichana nimewakataza. Tanashadona achana mimi, by the way. You know, I don't want you. You are Diamond's ex and Diamond is my friend. Tanashadona. Tanashadona, leave me alone, please. I love Diamond as a friend. Yes. I don't want to interrupt our friendship. Bro code. Hey, 004. Don't date your brother's ex. Please. Wahoo. Najua you mko tight na Nameless, but for now. Yes. Nameless ni rafiki yangu. Oh Lord. Ni mtu naheshimu muziki yake. Nadia Mukami for the last time. Mi Nadia ntaki. Stop DMing Nadia me. Nadia ni ule. Nadia Mukami. I have enough dowry to pay for you and Arrow Boys. Sasa siwache huyu aseme ana DM na Ogobina. Ah! Siaonyeshe kama Ogobina jamtafuta. Are you free tonight?